memnun. Oh bu Oh. yarabbim. Oh. Oh. Ne? Oh, mdolo kwangu dunia kwa fukola mimi. Ndugu ambapo tulio kwa fukola. Hangu tu mimi uvinu huu ai. Ana kwa fukola katara kusikeni. Oh, kwa fukola katara shike. Ni. Kwa fukola katara shike. Ndita wewe kwa fukola. Mdolo kwangu dunia. Ndio kwa fukola kwa. Ano watu mwingine ndo angi leo na amoni ingawa. Kwa ajili ya ndio ange peni kwa longo. Yimo na sasa hizi kwa mimi. Mala za ruvini. Ndamla ndio tangu tu yako fukola. Fukola mimi. Ninda kwa fukola wapi kwa fukola tope na nina. Ke ai mazaro odomo ni wangi kuna ungwe kupe simuru omo lungbo omo Yeah, it's the new what you call it. Don't know if new millennium, new kanjagete or something. Kitabo. Tino lyo gom kundi. So? Me eyes boy. Namo nalenda. Tela, ndiko kumuno we man. Ah. Ndiko kumuno kuta. Ete kwani? Ah. Kile kwetu man. Ah, ndio na pati yero. Ndio na mama. Ndio na mama. Yema kan bat busi bazero kwa zi na banga ma. Ndio ka, kusema dai. Ndio. Ndio kwa sama ni kumuno kuta ndio lakini na lembo. Wa kuita bani. Ndio sito kala kwa mbosi. Zani ngo tukom bilni. Na mbali ta sholo ngwa ne. Ai nina, ntwalo ngwe twa to ola la na. Ai lo mangita kucha, esi na na mwene mwene shi wadila dzila nyo kama na fola ka ndashike. Ai ndaka ni go terrorista, ndad. Ora uka ni go ndad chash. Ai muri go ngalo ite. Ndi kita ngwa ke mangwe yo lo ngwe nge na wo itlo polo to kosopo.
Eu não sei se você está fazendo isso.
I'm not going to be able to do it. Eh, wa ne ombi ne shibe shangeni. Ti shi. Awa, awi no kumanga, awi na. Eh, ene ntikatelekele no kuli. Ntikatelekele.